Asante sana. Mheshimiwa sana. Kazi iendelee. Bwana asifiwe. Tuamuke. Tukue macho. Uwe meso. Tukue wagumu. Tuache siasa ndogo. Tupendane kama watoto wa nyumba moja. Tupige adui kwanza. Mtu yote wa nyumbani akikuja tumpatie nafasi. Aitembee. Akishatembea yule Mungu atakayemwa mkono juu akwe kiongozi, hiyo itakuwa mambo mengine. Lakini sisi turudishe mambo yote wapi? Nyumbani. Wanasemanga ukivuta kamba unavuta mgogo ikiwa wapi? Kwenyu. Kamba ikikatika unaanguka wapi? Nyumbani. Sisi tumekuwa tukivuta kamba na mgogo uko kwa wenyewe. Sasa inakatika kila wakati tunajipata tuko Kisii, wakati mwingine tunajipata tuko Nyanza, wakati mwingine tunajipata tuko wapi? Tuko Nairobi. Wapi? Muriena. Wanafanya mila yao, waende yeye mshauriye mambo ya? Yao. Wangapi wanakubaliana mimi tufanye hivyo? Mmekubali hiyo maneno? Asanteni sana. Mungu awabariki. Nitasimama na nyinyi, nitatembea na nyinyi. Na kwa hii mchango ya leo, mimi nataka kupromise kitu moja tu. Sitatoa mengi, sitatoa magari. Mimi nitasimama na bili ya mochari. Tuko pamoja. Huyu ni ndugu yetu. Heidha alikuwa kwa TB, ama alikuwa wapi. Tunamwambia rest in peace. Mungu akusaidie. Tutapatana huko mbele. Sisi ile kidogo Mungu amebarikia, tutasimama na wewe hapa duniani. Si ndio? Si ndio? Kwa hivyo kamiti ambayo ina organize maneno, nyinyi pangeni mambo. Mkishajua bili ya mochari imetokwa orodhaini. Mimi nitasimama na wewe. Alafu tukitoka kwa hii maneno ya matanga, siku nyingine tena mpange mkutano. Muniite, muite ndugu yangu, muite mwingine, tukae tuongee kama watu wa nyumba moja, tuulizane tunaenda njia gani. Yes. Ama namna gani? Yes. Tusikutane tena kwa matanga peke yake, si ndio? Yes. Kwa matanga tutakuja kwa sababu yule Mungu amesema, lakini hata tukiwa hai tutaongea na tutakula na tutatembea. Asanteni sana na Mungu awabariki. Yes. Okay. Kuna jamaa mmoja hapa ningependelea akue hapa hata hako. Madamu mwenye mnapiga simu, huyo mwenye ako katikati yenu, hebu simama kidogo wakuone. Wewe ni mada vili katini. Rudi ukae chini. Wili wewe unaitwa mada. Madamu wewe sijakuita, rudi ukae chini. Ndugu nataka niongee na wewe. Hata kama umeonja kidogo, ile injili umepeleka pale kwa barabara, usifikiria tujasikia. Nyandugu hapa. Hebu amka. Huyo ni mkisi. Halali kwa sababu ya mambo ya eneo. Mimi ni mjaluo, silali kwa sababu ya mambo ya eneo. Mwenzangu hapa ni mjaluo. Kuna mama pale, mama ndio ilebua, hebu inua mkono juu kidogo. Halali kwa sababu ya mambo ya aina ya ni mluya. Hebu leta hiyo karatasi hapa. Nataka mtu mmoja kutoka familia ya aina ya songe hapa mbele. Hebu kuja. Soma hiyo list. Anza na namba moja ukiendelea hizo majina. Millicent Auma 500. Noela Kenny 1050. Edward Ogutu, 500. Will Sochen, 500. Mary Atieno, 500. Charles Mbira, 200. Frederick Wauma, 500. Ainaya Midira, 100. Mumesikia amesema nani? Ainaya Midira. Nataka niwaambie, hiyo ndio sababu unaniona hapa. Hii ni matanga ya mmoja alikuwa amekufa hapa. Ainea Midiora namba 8 na shilingi 100. Ndio sababu tuko hapa. Ndugu, hiyo injili umepeleka pale kwa barabara, ukiendelea kucheza hautajua mahali utafikia. Tuko hapa kucheza. Wacha tuache hiyo tuendelee. Tumealika wageni ambao wameheshimiwa. Hatutaki aibu ndogo ndogo. Yeah.
Nimetoa hapa shilingi 2000. Asante sana Richard, asante sana. Mheshimiwa Sambu, tumeshukuru sana kwa kusimama na bili ya mochari. Wewe kama kiongozi ya wanyama, umetuletea zawadi, nitakupatia zawadi mbili uende nayo. Na before ni kupatia zawadi mbili uende nayo, bro, hebu fungua hiyo karatasi. Pastor, chukua hiyo karatasi. Fungua peji ya mwisho, peji ya mwisho kabisa. Inasoma namba gapi hapo? Inasoma namba gapi? Namba tu. No, namba ya kuonyesha ni watu wangapi? 245. Mheshimiwa, nimefungua hiyo kwa sababu nimesikia umeongea kitu ya kwamba kama ni hii matanga itafanya tuungane, tuungane leo kuanzia checkpoint. Hiyo ni wanachama wa kikundi kinaitwa Kamuga. Kamuga inamaanisha Kawangware Gatina Muslim. Na hiyo tulianzisha kwa sababu ya matanga. Iko to miezi chache tu. Hii matanga ya leo tumeandikisha watu siku kucho mpaka usiesa akakuja hapa akatuuliza nyinyi mnafanya hii kama nani, na akatuambia tunawarudia mchana. Kama kiongozi ya wanyama, kuna wakati mmoja nilienda kutembelea rafiki yangu mmoja, nikakuta ndovu, amefuga ndovu. Imefungwa na kauzi tu. Anaiwacha hapo asubuhi, anarudi anaipata hapo jioni. Na nikamuuliza ndugu, wengine wanafunga ndovu wakitumia nyororo lakini ndovu inafunga ikienda. Wewe ulitumia kiligani ama umetumia dawa gani, miadarati gani ili ndovu yako ukifunga na uzi unarudi unaipata pale pale jioni? Aliniambia hivi, hii ndovu ilizaliwa siku ya leo, siku ya kwanza nikaiwekea hiyo uzi mguuni. Imekaa ikijua ya kwamba hiyo uzi vile imefungwa mguuni haiwezi ikaivunja. Sisi hapa tumeamini ya kwamba kuna uzi tumefungwa mguuni, kwamba kama haujatoka kwa wale jamii nyingine hauwezi ukaongoza. Ukitoka nje vunja hiyo uzi kama inaweza kuwa uko nayo. Pia umeongea mambo ya TBM na hakuna kitu. Kuna wakati moja kipofu moja, pole. Kuna wakati moja putilu mwana yo kiwete na kipofu wamekutana, wanaona asali pale juu. Sasa wanasikizana, mimi kama kiwete siwezi nikapanda mti, lakini wewe kama kipofu ukipanda huko juu hautaona matunda mzuri. Sasa wacha nipande huko juu, nikisha panda huko juu nitakuwa nachuna matunda tunakula. Si kipofu amesimama, kiwete anapanda juu. Akisha panda juu sasa ni kuchuna kumeza. Ati ndugu namna gani? Wachana na mimi saa zile na meza matunda yangu, sitaki makelele. Kipofu pia na kipofu yake aliwakisha moto hapo chini. Moshi inaenda wapi? Ilibidi kiwete watoke huko juu akue nyama choma. Ni jambo la kuaibisha sana. Huyu jamaa mwenye tunafanya matanga yake hapa, apart from Ainea, apart from Wangombe, alikuwa anajulikana kama nani? Ukiwacha hizo, jina ingine ni nani? Ainea. Mtu anaisema hapa, jina ingine ni nani? Huyo Ayoyj yako hapa leo hii? Leo hii Ayoyj anajua ya kwamba kuna jamii zingine, sitaki kuongea mambo ya ukabila. Ayoyj anajua kuna jamii zingine kazi zao ni kuchangiwa matanga. Hapo ndio tunaongea mambo ya ile kupanda juu kwenda kuchuna, sasa unachuna ukimeza. Nataka niwaambie hivi, Gatina Ward iko na pillars tatu. Pila ya kwanza ni Gatina, ndio sababu inaitwa Gatina Ward. Pila ya pili ni stage 2. Pila ya tatu ni 56. Pale Matiangi aliona maajabu. Wale vijana wenye wanaendesha pikipiki pale 56 wote wanatoka wapi? Wale wenye wanaendesha pikipiki huko Lavington wanatoka wapi? Gatina na 56 ikikumeza, ikikutema, hakuna yako. Gatina na 56 ikikutema, hakuna yako. Walitema Ubunyu, Ubunyu wako wapi?
Sasa watchman mwenye tumetoa wakiwa watchman siku hizi amehama. Ati amevuka barabara. Wenye wamevuka barabara wapigiwe kura wapi? Huko. Wajinga wa chini wajipigie kura huku. Na tunasema hivi. Ukiingia kambi moto upenyeza na uingie ndani. Umetoboa. Na kambi moto ni nani? Inuka. Inuka wakuone. Na huyu ndiye Ayoyj ametusi live. Tunasema mambo ya Ayoyj imekwisha. Mumeshaona hizi kabo tunawekewa hapa kwa barabara? Hata kama nyinyi sio engineers, si mnayevukanga mnaenda kufanya kazi pale. Mkienda pale, hizi cabros vile zimewekwa ndio cabros inawekwa. Haijamalizwa lakini tayari iko na mashimo shimo. Hebu jiulize gari ikipita hapo ni nini inafanyika? Si imevunjika yote. Mabilioni ngapi zimepotea hapo? Hii barabara, si mliona ikitangazwa kwa vyombo vya habari ya kwamba barabara imefungwa pale? Ayoyj amewahi uliza swali? Tukiwacha hiyo ya mwisho, kuna siku yoyote mumewahi itwa mkutano kama mkutano hapa ya public participation mnakuja kuulizwa mnataka namna gani? Hawa ikifika wakati mrudi wakati vizuri tutawaonyesha njia. Asante, wacha niwaachie mwenzangu aendelee. Praise God.